Ni nini hukumu ya nzi pindi anapodondoka kwenye kinywaji ama kwenye chakula? Thabata an hadithi Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu wa arda anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti katika hadithi ya Anas bin Malik, Allah amuyarabi, hakika mtume wa Allah rehma na amani zimfikie anasema, idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, pindi nzi atapodondokea ama atakapodumbukia katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmisuhu, amzamishe yule nzi katika kile kinywaji mzima mzima, amzamishe. Thumma yanzi'u, kisha amtoe na amtupe. Fa inna fi janahaihi da'an, hakika huyu nzi katika ubawa wake wa kwanza una sumu, wal akhir shifaa, na ubawa wake wa pili uko na shifa, ponyo. Bimaana ukimzamisha moja kwa moja, ukimzamisha mzima mzima, basi yote mawili yatafanyika kwa wakati mmoja, kwa sababu hukujua wakati anadumbukia katika kinywaji chako alidumbukia kwa ubawa gani. Sasa kama alidumbukia kwa ubawa ambao uko na sumu, ukamzamisha moja kwa moja, ule ubawa mwingine uko na shifa na dawa, utaondosha ile sumu. Hii ndiyo hukumu ya nzi pindi akidumbukia katika kinywaji ama katika chakula. Hadithi hiyo sahihi wake amesahihisha Imam Bukhari katika sahihi yake. Nzi akidumbukia katika kinywaji chako, supu yako, maziwa yako, asali yako, basi rejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daktari wa madaktari, bingwa wa mabingwa, msomi wa wasomi, profesa wa maprofesa. Msikilize nini anakwambia, mdumbukize moja kwa moja, mzamishe moja kwa moja, kisha mtoe, kwani ubawa wake wa kwanza uko na sumu, ubawa wake wa pili uko na dawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.